kupitia kwa katibu mkuu na kupitia kwa DG Ruwasa na mamlaka zote. Cha kwanza, tufanye tathmini ya vyanzo vyetu vyote vya maji. Tujiridhishe kama kuna uvamizi, kama kuna uharibifu, na kama kuna mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yameathiri vyanzo vyetu vya maji, kama vimekauka, ili tuwe na takwimu sahihi ya vyanzo ambavyo vinafanya kazi. Lakini pia tuweze kubaini na kuibua vyanzo vingine vipya. Kama serikali ni lazima tuwe na database ambayo ina updated taarifa za vyanzo vyetu vya nini, vya maji, na hali ya vyanzo ilivyo, kwa sababu chanzo cha maji hakikauki siku moja. Kunakuwa na tabia na mwenendo ambao unaonyesha kwamba hiki chanzo kinaanza kutuacha. Kwa ni lazima kama serikali tuwe na taarifa ambazo zinatuonyesha kwamba hali halisi tunakoelekea ikoje. Na lengo, tukishabainisha tujue hali halisi na picha halisi, ili tukubaliane namna ya kuvisimamia, namna ya kuviendeleza, na namna ya kuvilinda. Mabadiliko ya tabia nchi yatatuelekeza namna gani tubuni mbinu nyingine ya kuwa na chanzo mbadala. Maji yamekauka kwenye chanzo hiki, sasa tuanze kutengeneza catchment nyingine, maji ya mvua. Tuwe na bwawa ambalo litasolve tatizo iwapo chanzo hiki kitafanyaje, kitakauka. Haya lazima tuyafanye mapema. Tutakuwa na uhakika wa kuplani, kupanga mipango yetu ya kuongeza wigo wa upatikanaji wa maji kwa watu wetu, lakini pia itatuwezesha kuplani mradi mkubwa wa kiasi gani kulingana na asili na mwenendo wa chanzo cha maji, jinsi ambavyo kina behave na jinsi ambavyo shughuli za kibinadamu zimeathiri, na namna gani elimu kwa umma iweze kusaidia kuepusha. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, tumeweza kumanage vizuri sana swala la maji upande wa upande wa Dar es Salaam. Tulishajua mapema kupitia timu ya Mheshimiwa Waziri na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.